Lakini lingine ni hizo zinaitwa nini, chainsaw, ndio zinavyoitwa kwa Kiruguru au kwa Kizaramu. Na izitaka halmashauri zote nchini kuanzia sasa, chainsaw zote kwanza zitolewe kwa kibali, zisitumike bila kibali. Sababu chainsaw ikiingia kwenye msitu ninakoishi Dar es Salaam nilikuwa na kamsitu kamikorosho na miembe. Sasa siku moja nimekwenda shambani, nasikia tu zinaunguruma huko, wi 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 wi. Jioni narudi, miembe yote imeondoka. Mimi nadhani tufike mahali tuone kwamba kweli ni vita, kama ambavyo tunasema ili umiliki bastola na chainsaw, mimi na hesabu ni bastola dhidi ya mazingira. Sasa iende kwa kibali. Kwa hiyo wenye chainsaw wote wapate kibali, waliopo na hao wanaotaka kuzinunua. Mikoa, halmashauri mkasimamie.